mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Teknolojia Online guys. So leo nimekuja na trick nyingine tena ya kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni kwa kutangaza vitu mbalimbali kwenye akaunti yako ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter guys. So kama na nani yoyote hata kwenye website unaweza ukacopy then ukasambaza ile link utaipata hapo na kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. So leo nimekuja na njia nyingine tofauti kabisa guys. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya King Media Technology Online guys, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata update zetu mpya kila tunapoachia video guys. So twende moja kwa moja kwenye, kuna link itakuweka chini ya description hapo, utaiclick, kisha click hiyo link itakuleta sehemu kama hii hapa guys. So ikikuleta sehemu kama hii hapa guys, unachotakiwa wewe ni uregister au sign up guys. So utabonyeza hapa, ukibonyeza hapo guys utatakiwa uweke details zako guys, utatakiwa ujaze details zako hapa guys. So ukishamaliza hakikisha password hakikisha ziwe strong guys, yani hakikisha una password strong guys. So mimi kuregister maningoge na inahitaji process ndefu sana, so sitaanza kuregister moja kwa moja. So nataka niwaelekeze ukishamaliza kuregister sasa, maana yake usign in. Umeona, ukishamaliza kujiunga sasa na kufanya vyote utatakiwa usign in guys. So mimi nitatumia hii kusign in. So kama hivyo guys, nitatumia hivi kwa kusign in kwenye hii website guys. So mimi nimeitengeneza sio muda kwao, sio haina chochote hadi sasa guys. So ukishamaliza ukaingia hapo guys, unatakiwa ubonyeze hapa. Ukishaingia kwa mara ya kwanza utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo guys, utabonyeza hapa. Umeona, utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo guys, utabonyeza hapa. Umeona? Baada ya kubonyeza hapo guys, zitakuja linki mbalimbali za kupromote sasa guys. So unaweza ukapromote kwa design gani? Kama una copy link na kwenda kuipaste sehemu kama Facebook au kwenye mitandao yote ya kijamii, utakopi hiyo linki hapa. Ila kama una website ambayo unatakiwa utumie kama kwa kupromote hivi vitu, utabonyeza hapa kama ni website guys. So kama una mitandao ya kijamii guys, unaweza ukakopi hapa URL hapa ukakopi. So ukisha copy, kama una copy URL hii hapa, ukikopi then baada ya kukopi unaenda una promote sasa hicho kitu ambacho umekikopi, una promote. Then baada ya kukliki watu wakafika wengi na wengine wakajiunga katika hii website, then unalipwa guys. Ni easy sana guys. So ndo kama hivyo guys. So usisahau kusubscribe channel yetu ya King Media Technology Online guys. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Msisahau kujiunga kwenye channel zetu za Telegram guys. Ni bure kabisa kujiunga katika channel ya King Media Technology Online. So asanteni sana kwa kutufuatilia.